Yes, ndugu mtazamaji wa Wote TV, kama kawaida nimekuambia bado nipo kwenye Ken Festival ndani ya hapa Danish. Ndio nakutana na kiongozi wa Warriors. Bana mambo vipi? Bana fresh. Nimekuta mmeandaa mambo hapa na kila kitu kama inavyoonekana. Una mangapi? Una yapi ya kuwaambia watazamaji wako? Leo tuko hapa Danish ambapo kuna festival inaitwa Knowledge Art and Networking, kwa kifupi wanasema Khan Festival. Khan Festival. Khan Festival ni festival ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza hapa Arusha, na sisi hapa bendi chombo cha Arusha au kipenda mashujaa wa mashariki au Warriors from the East, tutakuwa hapa ndani ya nyumba leo. Sisi leo ndio tunaliamsha kwa mwana. Maliza kila kitu mzee, mimi nimenyamaza na kusikiliza. Kwa hiyo karibu sana, itakuwa ni bonfire hapa leo. Tofauti na mziki pia tunao sehemu ya sanaa, tumeleta sanaa zetu hapa, tuko kujuana na kutambulisha kama wenyeji wa Arusha. Tunakaribisha wanamziki tofauti kutoka nchi za Afrika. Sawa sawa. Na sisi kama wenyeji ndio tunawafungulia jukwaa. Au si? Ni mara yako ngapi kufanya hii tamasha? Kwetu sisi ni mara ya kwanza kushiriki kwenye hii tamasha ya Khan Festival. Unawaambia nini wa mafans wako? Mafans wa Warriors from the East, kama mnavyofahamu, sisi hapa ndio ile chombo cha Arusha. Nawaambia mje kwa wingi leo kwenye hizi uwanja za hapa Danish. Kama unavyoona leo hizi nyasi hapa zaishi. Yaani watu wanaruka reggae hadi nyasi hizi unazoziona hapa zaishi. Kitu gani umewaandalia watu kwa siku ya leo kwenye hiki kubwa kama hiki? Sisi kama Warriors tumejiandaa vizuri, bendi yetu tunafanya mazoezi sana. Kuna wanamuziki wakali. Tunaye Saitoti Alakalai ambaye ni Masai wa kwanza kuimba reggae Tanzania. Tunaye Ghetto Grade ambaye ni msanii wa dancehall. Tunaye Odis Jaboda au Inspector Ochola ndio mpiga drum wetu. Tunaye Ras Ima Mgwatu ambaye anapiga solo. Mzee wetu Rasmiki kwenye bass. Man Yuzo kwenye kinanda, Kalumba Kikatondo, Fireman kwenye jembe, na mimi hapa Ras Magere kwenye mdomo wa bata. Wewe ndio unapuliza mdomo wa bata? Ras Magere. Saxophone. Kwa hiyo hivi ndivyo tumejiandaa. Mengine ni surprise ambayo kila mtu tunamkaribisha yeye. Wimbo gani umeandaa huu utakalo la mshanao watu kwa siku ya leo? Tupe hata ya verse mbili tatu nini ili tupate ku. Wimbo, tunazo nyimbo nyingi ambazo tupe moja tunataka kuziamsha leo. Lakini kwa moja naweza nikawaandisha moja ambayo inaitwa Siku Itakuja. Hebu tupe hiyo. Siku itakuja fika, kuja fika. Maskini atashinda kwa nguvu za jaja. Siku itakuja fika, kuja fika. Babylon atachomwa na moto wa jaja. Siku ndio hii imefika leo. Tunashukuru sana. Unaitwa nani? Mimi ni Ras Magere ama ukipenda Captain Magere, ndio nahodha wa Warriors. Tunashukuru kwa hayo. Ndugu mtazamaji wa Wote TV, tulikuwa naye Captain Magere, nahodha au unaweza ukamuita captain. Nahodha hivyo hivyo wa Warriors from the East. Nao siku ya leo watakuwepo kwenye Khan Festival itakayofanyika hapa Danish kwa siku ya leo. Karibuni sana. Naitwa Odis Jaboda, wako Wote TV.